Naam, karibu tena mtazamaji. Mabingwa watetezi GSU waliwaadhibu wapinzani wao wa timu ya Magereza seti 3-0 kwenye mashindano ya mchujo wa kutafuta mshindi wa ligi kuu wa mwaka wa 2019. Mabingwa hao wanawinda ubingwa mara tatu mfululizo na walianza mechi kwa kishindo, wakinyakua seti ya kwanza kwa alama 25-21. Naam, katika seti ya pili Magereza walijikakamua na wakachukua uongozi, lakini GSU walizindua mbinu mbadala na wakanyakua seti ya pili pia kwa alama 25-20. Naam, katika seti ya tatu Magereza walikuwa wakionekana kuelekea kunyakua ushindi, lakini maji yalizidiunga kuna kwa dakika za mwisho, GSU kwa mara ya tatu wakitoweka na ushindi wa alama 25-20. Naam, katika mechi nyingine timu ya Bandari ilipata ushindi wa seti 3-1 dhidi ya timu ya KDF.